hata watu wangu leo ni sato sa Saturday evening today. So if you are new here, usisahau ku subscribe and comment on my videos, my people. So leo I was just thinking, do you have that funny friend? You yourself, like, she's always funny. Anaongeanga vitu hadi unashangaa, huyu tulimtoa wapi? So come to think of it, kulikuwa huyu best yangu fulani, she was heartbroken by her dude ama chali yake alimo heartbreak, alimchiton. Yes, sasa wakakosana, then after amenitapia story vile ilienda and stuff, then unaona akakaa amenyamaza. So then akaniuliza, sasa Lilian, ingekuwa Adamu na Eve hawaku kule ile tunda walikatazwa na Mungu wasikule, kungekuwa na vitu kama heartbreaks kweli? Like, watu wangekuwa na heartbreak yana? Kungekuwa na mtu wa mtu ama tungekuwa tu free? Ukiona chali ukimtaka, unafanya vitu zenu, and then nobody will come claiming that you slept with my dude ama ulini cheat na chali yangu. Like, life ingekuwa tu freestyle and stuff. Then nikaanza kufikiria, mbona nafikiria hivyo? Like, ni kama hiyo kitu ilimuuma hadi akawish, yani akungekuwa na story na boundaries. Like, you ukipata mse wako na mse mwingine, like, uko tu sawa. Like, now akaanza kuwish hizo time vile Bible usema for believers, that is like Adam na Eve ndo walitukoseshia hizo maisha mzuri mzuri. Like, akungekuwa na hizo stress za nini ama nini. So she was like, saa ingekuwa wangu kufanya hivyo Lilian. Sasa like vitu kama hizo zingekuwa zinani apenia. So sikujua ni cheke hapa nifanye nini, hata didn't know what to answer her. So guys, what do you think? Like, ingekuwa sasa life haiku happen hivyo, life ingekuwa aje saa hii? Like, tungekuwa freestyle, hakuna mtu wa mtu hivyo, ama how will life be like? Yes, so comment on my video, tell me what you think about that. Like and comment on my videos, guys. Thank you, nawapenda sana sana. Bye.